Naam, huku uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee ukishuhudia visa tofauti katika kaunti mbalimbali, mahakama kuu ya Malindi imetangaza kwamba uchaguzi wa mchujo utakamilika tarehe 30 mwezi huu. Hii ni baada ya muungano wa vyama vya wafanyikazi kupiga marufuku uteuzi wowote Mei Mosi, siku ya wafanyikazi nchini. Licha ya hayo, matokeo ya kaunti za Kiambu na Eldoret ambazo zimeanza kuhesabiwa kwa sasa zinaotewa na wengi. Huyu hapa Kabira Daisy na taswira hiyo. Uchaguzi wa mchujo hii leo ulisheheni hisia tofauti, huku vituo kadhaa vikianza shughuli za kupiga kura mapema. Hapa Chemobob tulipata materials saa moja kamili, ilikuwa imefika hapa. Watu wamejipanga, wamejielewa, na askari wanafanya kazi vizuri. On the side of materials, hatujakuwa na shida yoyote. I voted, as you can see, my finger is already having the indelible ink. The process is very smooth. I want to thank the party for recruiting very efficient clerks, very efficient presiding officers and returning officers. Hata hivyo, mambo yalionekana tofauti katika maeneo mengine, hivyo kuacha wananchi bila namna ila kusubiri. Ndakuwa nadanganya kama iwapo ndakuwa nasema kwamba uchaguzi umefanywa leo ama unaendelea kufanywa na bila shida. Tumefika hapa asubuhi na mapema saa 11. Tukafika kama hakuna mtu na ballot boxes haikuwa imefika. Tumengojea mpaka tumewasiliana, tunajaribu kupiga masimu. Tulikuja sana saa 12 mapema hapa kupika kura, lakini paka wa leo masanduku hasijafika kwa polling station. But the worst crisis is actually in Mbere South. 11 polling stations have no ballot papers and no ballot papers for either candidate. Mbali na uchaguzi, matokeo mchujo ya kaunti ya Kirinyaga yalionekana kutomridhisha gavana Ndadhi, huku akisema kuwa uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Sikuamini nilipoteza hii nafasi sababu sikuwa na wafuasi. Nilikuwa na haki. Nilipoteza sababu kula siliibiwa. Watu walipiga kura mara 10, mara 7. Matatizo yalikuwa mengi. Wale makarani, presiding officer ambao tulisema watolewe, hawakutolewa. Basi kama yale mambo yote tumesema, Jubilee itafunga masikio. Tunasema tunawatakia mema sisi. Hatuna ubaya na mtu. Huku kaunti ya Nakuru na Nairobi zikitarajiwa kufanya teuzi zake hapo kesho, swala la muda wa kupiga kura linaonekana kutowaridhisha wengi kutokana na kucheleweshwa kwa shughuli za uteuzi za chama cha Jubilee. Je, uteuzi huu utakamilika kabla ya tarehe 30 kama ilivyoagiza mahakama kuu? Nikiripotia Jamvi la MBCI, langu jina ni Kabira Daisy.